tena mfadhaiko imesema usifadhaike moyoni mwako, mwamini Mungu. Katikati ya watu kufadhaika, tunahitaji wachache watakaovuka, watakaomwamini Mungu. Ndiyo, endelea. Ndipo hao watu wakajificha katika mapango. Waisraeli wakaingia kwenye nini? Mapango. Kwenye mapango. Na katika vichaka. Wengine wakakimbilia kwenye nini? Ni vichaka. Vichaka. Na katika miamba. Wengine wakaingia kwenye miamba. Na katika mashimo. Wengine kwenye mashimo. Na katika mabirika. Unaona? Unajua kuna nyakati watu wanajificha kwenye sehemu mbaya. Haya mabirika makubwa. Unajua leo walikuwa na mabirika makubwa kabisa. Ameona ofu mpaka mwanaume anaingia kwenye nini? Kwenye birika hivi. Unajua nilipojua kwamba unaweza ukajificha sehemu sio sahihi na ukaona hali ya kawaida. Nilikuwa Shirati miaka hiyo ya nyuma, wengine walikuwa hajazaliwa hapa wadogo wadogo, lakini wakubwa walishazaliwa. Na mimi naye nina umri wangu wa zamani. Majambazi wakaingia nilipokuwa. Tukiwa na shemeji yangu. Wakapiga watu, tukabomoa mlango. Mara ya kwanza nabomoa mlango ambao nilikuwa siwezi nikabomoa. Unajua ikikupika inakufika tu. Nilipovuka hiyo mlango, bunduki inapigwa. Mimi nikaona shimo la choo refu, nikataka niruke humo nijifiche. Nikawa nawaza ndio naruka nitatokaje, ndio kujificha nijificha, lakini kutoka. Lakini nilishangaa, nikaenda nikajificha kwenye choo. Sikusikia harufu ya choo kwa masaa mengi. Kwenye ofu utajificha hata sehemu mbaya. Wengine wameingia kwenye mabirika, wengine wakaingia wapi? Kwenye shimoni. Endelea. Wengine wakaingia wapi? Mapangoni, shimoni. Endelea hapo, endelea. Umemaliza? Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani. Baadhi ya Waebrania walivuka Yordani, wakapiga kambi, wakaingia nchi ya Gadi. Wengine wakaona hii hali ni ngumu, wakavuka wakaenda ng'ambo na Gileadi. Ndio. Lakini Sauli alikuwa huko Gilgali. Sauli alikuwepo wako babake na Jonathan. Nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Wote waliomfuata Sauli wanajeshi. Tafsiri ya habari njema imesema jeshi la Israeli lilipomfuata Sauli, amekaa kwenye mkongomanga hapo, amekaa chini, anatetemeka, na jeshi lake nalo linafanyaje? Linatetemeka. Au ni kweli watu ambao unaweza ukawaambia tuvuke? Jonathan hawezi akamwambia baba yake, maana yeye ameogopa, amekaa hapo anatetemeka. Anayetetemeka, jeshi linatetemeka. Unaona kipindi cha kuvuka, kipindi kigumu, kipindi cha watu wanatetemeka, kipindi cha hofu kubwa, kipindi hiki ambapo tunaona dunia inaharibika, dunia inatetemeshwa na matokeo mabaya, dunia inatetemeshwa, tujui tunaelekea wapi, wengine hawajui wanaelekea wapi. Kipindi hicho ndio kipindi cha kuvuka, kwamba vuka hofu, ingia kwenye ujasiri wa Yesu, kwamba yeye atakulinda, yeye yuko pamoja nawe, yeye ataokoa watu wake, yeye atasaidia. Unajua kipindi wamekutangazia habari mbaya, kipindi hicho ndio kipindi kizuri cha kuvuka. Maana kipindi hawajakutangazia, hujui adui anayekuja. Lakini ukijua adui anayekusumbua, mwambie navuka. Hiyo ndio muda wa kuvuka. Ni mchana wa kuvuka, ndugu zangu. Vuka utoke kwenye uharibifu wa shetani. Vuka utoke kwenye mauti kuingia kwenye uzima. Vuka uingie kwenye amani ya Yesu Kristo. Mchana huu kila mmoja andaa moyo wako. Andaa hata mtu ambaye utavuka naye. Andaa kuingia kwenye amani ya Bwana. Andaa kuingia kwenye ushindi ambao Yesu anautoa. Yeye anaita watoto wake makwaza aliyeandaa shetani kwenye njia. Kwa neema ya Mungu, kwa ujasiri aliyotupatia,
tunavuka. Sasa Sauli, Jonathan anapovuka, unaposoma 14 fungu la 6, naomba usome hapo Samueli wa kwanza 14 fungu la 6, usikie maneno ya mtumishi wa Mungu. Yuko peke yake, shahidi mwenye jina lenye maana ya ujasiri. Unajua hata mimi nilipochunguza jina langu nikasema kumbe ndio maana nina ujasiri. Kwamba jina Amos maana yake ni mbeba mizigo. Sasa uweze ukapaa mizigo kama una nguvu ya kubeba. Sasa usifikiri kwamba mzigo wote utaniletea nisibebe. Ukiniletea mzigo, hiyo ni tafsiri ya jina langu. Leta tu nitabeba. Usinitishe nayo. Unajua mtasinitishe na maneno. Yaani ukisema ni tafsiri ya jina mbeba mizigo, leta ni lingine. Si ndio jina la Amos? Neno jina hilo. Nenda kwenye Biblia. Mbeba nini? Yaani ukichoka na neno kukala ukinirushia. Ukisema hata mchawi, mzigo. Nabeba. Mnene? Mzigo. Mbeba nini? Jonathan mshindi, anayeleta ushindi, mwenye jina la ushindi. Soma. Nasema basi Jonathan akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, akamwambia yule kijana aliyembebea silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Tukawavukie. Ulisikia idadi anaowavukia hao watu? Majeshi, watu wana watu 6,000, watembea kwa miguu kama michanga ya ufuoni mwa bahari. Lakini anasema tuwavukie. Na wanavuka watu wangapi? Endelea. Kwa maana Bwana atatutendea kazi. Kwa maana Bwana atatutendea kazi. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Yeye hakuna la kumzuia asiokoe. Alipanga hata anaokoa watu kwenye mitaa hii. Nani wa kumzuia asiokoe watu? Hakipanga na kuokoa, nani wa kumzuia? Yeye ana wa kumzuia. Anatosha kwenye maisha ya kila moja. Nani wa kumzuia? Yeye ni Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Yeye alikuwepo na ataendelea kuwepo. Baada yake hakuna Mungu, hata kabla yake hakukuwa na Mungu. Yeye ni mshindi.